Mafundi zaidi ya 20 kutoka wodi ya Segera katika kaunti ya Laikipia wamehitimu masomo ya kiufundi yaliyofadhiliwa na shirika la Habitat ambalo linalenga kuwawezesha kujenga majengo ili mijengo iliyo salama kwa wakazi wa eneo hilo. Mafundi hao wamekuwa wakijenga mijengo bila kwenda shuleni kusomea ufundi wala kuwa na vyeti vyovyote vya kiufundi. Aidha, mshirikishi wa shirika la Habitat Jared Rabuto amesema hii ni hatua moja ya kuwawezesha serikali kuwafikia lengo la ujenzi wa nyumba kote nchini, kwani ujenzi huu utahitaji mafundi waliohitimu. Tunafurahi. Mimi nilifuatwa tu na masimu nikitembea kwa hii barabara nikianza. Na hapo mwanzo kabisa, wakati hatukuwa na tumepata hii elimu, tulikuwa na challenges ambazo ni nyingi katika hali ya kupata kazi, katika hali ya kutafuta kazi tunaweza tukaapply, lakini sasa kwa sababu ya kupitia Habitat elimu ambayo wametupatia, tumeweza kufundishwa mambo ya aina mbalimbali, tumeweza kushiriki mambo kadha wa kadha hapa, tumekuwa tofauti tabu tulikoanza, na sasa tulikuwa tunafanya tu kama jua kali, lakini kwa sasa tunafanya ikiwa watu ambao wamejua. Kuna vijana ambao wanastahili kupatiwa kazi kama ni kujenga darasa, kujenga barabara, kushimba maboles. Hao vijana watakuwa na nguvu na wataendelea mbele. Eneo hili liko nyuma sana mambo ya miundo msingi, na kupitia hii training tuna imani kwamba nyumba zitaweza kujengwa mingi na Habitat for Humanity wataweza kunufaika, kwa sababu tuko na program ya vulnerable group housing ambayo pia ina upungufu mwingi sana kwa mafundi. Mafundi hao leo wameweza kufunzwa jinsi ya kujenga carpentry na vile vile all the level 3 masonry training ambayo iko both theory na practical.